This weekend, Mama? Yeah. Mbona ukuniambia mapema? Leo ni Thursday. Na ndio unakumbuka kuniambia? Lakini vile haikuwa confirmed. Ni sawa. So itakuwa wapi na kwa kazi yako mgani? Anaitwa Maria, anaishi na Nyuki. Naenda Friday, nirudi Sunday. Sasa unamaanisha hii weekend nzima nitabaki peke yangu tu nikiboeka? It's okay, but just promise me one thing, that utakuwa safe, na mali yangu pia itakuwa safe. I promise to be safe for you, babe. Thank you so much. Mimi vile sina plans the weekend, nitakuwa tu within. Sawa. Sansam? Poa sana Stella. Uko aje siku mingi? Ah, nimekuwa poa, sijui wewe. Na nimekuwa poa, stori zangu ulikata ama ulioa? Sijinyamaza kwa ubaya. Hivi nimekuwa mashughuli hapa na pale kidogo. Ai, ulikuwa unanitaka. Ya, lakini sasa wewe ulikataa kuja kwangu kutembea. So mimi nikaona hali ni kuforce. Ai, si unajua mimi boyfriend yangu anakuanga tu around. But leo ayuko. So hii weekend utakuja kutembea? Ah, nitakuja kutembea mbora yako usiende ukitangaza. Siwezi tangaza. Basi njoo kesho utoke Jumamosi leo. Sawa, nitakuja mbora yake uko na drinks na kila kitu. Usijali, I will surprise you. Okay. Naenda market. Unaenda hivi ama unaenda hivi tumeza inanisha? Mimi naenda hivi kwa sasa. Sawa basi, bye. Thank you.